Karibu sana mtazamaji wa Kabumbu Show katika uchambuzi wa magazeti ya michezo, gazeti la Mwanasport sambamba na gazeti la Bingwa. Uko nami Frank Charles Gibebe, na tunaanza na gazeti la Mwanasport ambapo ukurasa wake wa mbele kabisa habari kubwa inasema Msimbazi wapata mchongo kiulaini, Mkwasa aingilia kafu, Yanga yaenda Komoro kimafia, ngoma ngumu ligi kuu England, Msuva hata yeye kamkubali aisee. Naam, hili ni gazeti la Mwanasport ambapo nikijaribu kuangalia kwa undani, ukurasa wa tatu, Tambwe Mavugo wala hawatimbu, anaudha stendi aikacha chama la wana, Simba Yanga kwao njia nyeupe kombe la shirikisho, Prisons yaitishia nyau JKT Ruvu, Simba Yanga lazima Lipuli amua kukaza, kumekucha ligi ya mkoa. Huu ni ukurasa wa tatu gazeti la Mwanasport. Nikusomee tu kwa uchache habari inasema Tambwe Mavugo wala hawatimgu. Linasema ligi kuu Tanzania bara ina hat-trick moja tu, lakini visiwani Zanzibar katika ligi kuu mastrika huko wanafunga hat-trick kiasi kwamba amestambwe Laud Mavugo na Shiza Kichuya hawawezi hata kutia mguu. Hat-trick ya tano katika ligi kuu ya Zanzibar kanda ya Unguja ilifungwa juzi na striker wa Brad Sario Idi Idrisa Balo alifunga mabao matatu wakati timu yake ikichakaza Miembeni kwa mabao matano kwa sifuri. Gazeti la Mwanaspoti ile ambapo ukurasa wa 4 na 5 ni ratiba za michuano mbalimbali ulimwenguni hasa kuhusiana na soka. Ukurasa wa 7 ni habari za kimataifa. Niamie gazeti la Bingwa ambapo gazeti hili ukurasa wake wa mbele Yanga watega, Simba wategua, Chirwa amsogeza ajibu kwa mashabiki, hofu ya tanda Uingereza kutoswa kombe la dunia, Wema matatani, polisi wapekua nyumbani kwake, wadai kukuta msokoto wa bangi, kupandishwa kizimbani leo, Chakori binti wa Kihindi anayomaliza akina Uoya. Aya, wale wanaofuatilia tamthilia nafikiri watakuwa sio wageni kusikia neno Chakori. Ukurasa wa 3, Rizio Yanga chongeni tukikutana mmekwisha, Yanga Sports Club tutatetemesha Afrika nzima, Genk ya Samata kama Man United, Simba Azam FC zapewa wakubwa FA, daktari ataja kilicho msibu Banda, daktari wa tiba za michezo Gilbert Kigae amebainisha kile kinachosababisha beki wa Simba Abdi Banda kuumia huku akitakiwa kuwa nje ya dimba siku 10. Banda kwa sasa yuko nje ya kikosi akiuguza majeraha misuri. Akizungumza na Bingwa, Kidajia alisema matatizo aliyopata Banda yamekuwa yakiwakuta wachezaji wengi, akisema hali hiyo inasababishwa na kupoteza maji mengi mwilini. Alisema mara kadhaa amekuwa akipokea wachezaji wenye matatizo hayo na kuwapa ushauri wa kunywa maji mengi ili kuupa mwili nafasi ya kufanya kazi. Mzamaji gazeti la Bingwa ukurasa wa 4 ni maoni ya Mahrili ambapo anasema tukiwekeza katika ndondi tutatoka haya. Ukurasa wa 6 pia ni uchambuzi, Perez anataabika, Zidane anacheka. Huu ni uchambuzi na Marcus Mpangala. Nikijaribu pia kutazama sasa kurasa zile za michezo kimataifa, gazeti la Bingwa, Neymar ajipa matumaini Baka, Kiama Mourinho atangaza vita kali nne bora, Hazard wa mwaka huu kumbe si wa mwaka juzi, wakati Jesus amduaza Guardiola. Hili ni gazeti la Bingwa kurasa za michezo kimataifa. Mwanasport kimataifa, Sergio Queen Aguero yupo katika hali mbaya. Hili ni gazeti la Mwanasport ukurasa wa michezo kimataifa. Nijaribu kusogea ndani pia kuangalia kuna nini tena katika ingo ya kimataifa ambapo habari nasema Hazard kilichoiponza Arsenal mateke yao haya, ngoma ngumu EPL, Conte akili kutibuana na Diego Costa, kocha Antonio Conte amekili kuwahi kubwatukiana na striker wake Diego Costa licha ya kudai kwamba kwa sasa hakuna tatizo tena, wawili yao wametibuana mara kadhaa msimu huu kwenye kocha Chelsea, lakini Conte amesema kila kitu kipo sawa. Haya, huyu ni kocha na mchezaji, mambo anadai hivi sasa mambo ya kumurwa. Mtazamaji, ni kushukuru sana kwa kuwa pamoja nami katika uchambuzi wa magazeti ya michezo.